ukweli ndio huo. Na hata kama niwe maskini vipi, lakini siwezi kukubali kuona mali yangu inapotea. Umezingua sana blaza. Mbaya zaidi, hapa tumeishi takriban miaka 6 sasa, tukimtegemea yule mzee. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Sikiliza mdogo wangu, hata kama nilikuwa namtegemea kwa ujira wake, lakini yeye ndo alitaka iwe hivyo kwa mujibu wa maelezo ya mkewe. Sio kosa langu. Kosa langu mimi liko wapi? Wapi kosa langu mimi? Ina maana yule mzee ndo alizia wewe uzae na mke wake? Ndo alitaka iwe hivyo. Nawezaje kuacha damu yangu nione inapotea? Nawezaje? Bosi wangu, naomba unisamehe sana. Tena unisamehe sana. Nikusamehe kuhusu nini? Kuna siri ambayo inanifanya kila wakati huwa nakosa furaha na nimeshindwa kuvumilia. Unamaanisha nini? Natamani ujue kuwa Maureen ni mtoto wangu. Unasema Maureen? Yes. Maureen ni damu yako wewe? Maureen ni damu yangu. Majata, mbona unanichanganya kichwa changu? Alafu nashindwa kuelewa. Hii itakiwa iwe siri. Sasa imekuwaje tena? Ni kweli unachokisema. Nimeshindwa kuvumilia kuona mtoto wangu yuko mbali na mimi. Hivyo natamani niwe naye ili ajue mimi ni baba yake. Majata, ni kweli sikuwa na huo uwezo wa kumpa mimba mke wangu, na nilitegemea mtu aliyezaa na mke wangu ni mtu ambaye anatoka mbali sana na eneo hili. Sasa Majata, hii nikaaje na inakuwaje? Ni kweli mkeo alikuambia aliyempa mimba ni John, lakini ilikuwa yote ni sababu ya kutunza siri. Mimi ndio nilimpa mimba mkeo. Wewe ni John au Majata? Natumaini alikuambia ni John kwa kutunza siri, lakini mimi ndio nilimpa mimba mkeo. Majata. Pengine malipo ndo haya niliyostahili kwako mwaya. Kukupenda vita umenjeruhi sikupanga, umeshaniathiri wewe mwaya. Licha ya kupambana usiku na mchana, nahakikisha naziba walipotoboa ukanikana. Hivyo basi, nakupa muda ujifikirie ili umuandae mtoto kisaikolojia niweze kuja kumchukua.
ulipotokako? Mke wangu, huu mpango umeuanza lini na utaisha lini? Mpango? Mpango upi huo? Najua ukufanya kwa ubaya. Ulitaka kunilinda na kulinda ndoa yetu, lakini ulipaswa kuniambia. Nadhalilika wazi wazi, pamoja na huduma zote za kumlinda na kumtunza kama mtoto wetu. Mke wangu, leo hii Shoga yangu nawe umekuwa kaa hela. Yaani umepotea. Ndugu yangu, kwa umri nilofikia nikikaa nyumbani mimi hela nitazipata sasa? Napambana, natafuta maokoto ndugu yangu.
Yaani wenzako wenye hela wamejifungia huko ndani. Hawataki hata kuonekana. Wewe naye mwenye shida anakuambia unajifungia. Hizo hela ndio zikufuate. Shaza kunitisha. Umekoto umeyafungia. Wewe nini? Maana nishaanza kuyasaka muda mrefu na siyapati. Ila nafiki bada. Tuachane na hayo. Maana naona ushakuja mingo yako meusi hapa nataka kuniboa. Wewe hujapata taarifa ya msiba. Maana naona unazurura tu. Sasa ningekuwa nazo ningekuwa hapa. Si ningekuwa msibani huko na mimi na jamani nahuzunika na wenzangu. Kwamba mimi sijui kama msiba ni dharura. Wewe Janeti. Mbona kuna msiba hapa? Hapo ndo unaponiboaga. Ninapokuambia nina haraka naenda kutafuta. Ukinisimamisha kama hivi unaniambia haraka kwamba msiba kafanani. Kibabu gani hiyo tena kashaiaga safari yake? Mwalimu amefariki. Wewe dada una chuki. Kwa umeona vya kuongea vyote umzulie mwenzako balaa. Haya kafariki kafalini. Jana mimi nimekutana naye na nimeongea naye vizuri kabisa. Alikuwa haumwi. Alikuwa mzima tena na cheko lake. Janeti, ya jana ni ya jana na leo ni ya leo. Ninavyokuambia hapa ni kwamba mwenyewe nimepokea taarifa ya msiba, Mulini amefariki. Hapa nilipo ni kwamba mguu unaelekea msibani. Kwa hiyo na wewe nyanyue miguu yako twende msibani. Wewe serious ama? Sasa mimi naweza ngakutania kitu kama hiko. Wewe ushindwi. Hapana Janeti. Yaani mimi huwa napenda masiara, lakini kwa hili niko serious. Mulini amefariki kweli. Hapa nilipo naelekea msibani. Kwa hiyo na wewe fanya tu twende msibani. Kwangu hizi hapana, maana nilikuwa naenda kwenye mihangaiko yangu. Labda nipite nyumbani nikabadilishe. Alafu twende kaangalie. Basi twende ukabadilishe ili twende msibani. Madam Sabla, shikamoo. Maba, mjambo? Jambo. Mnaenda wapi?
Basi nilivyokuona hivi, nikazaa nayo safari moja hivi tunaelekea msibani. Nashangaa unauza tena tunaenda wapi? Msibani? Msiba wa nani? Morini kafa. Morini? Ndio. Amefariki? Ndio. Alikuwa anaumwa? Pole mzee na msiba. Achana na mimi. Mzee, nakupa pole ya msiba unaambia niachane na wewe? Inakuhusu nini? Msiba wangu mimi unakuhusu nini? Achana na mimi. Mzee, huu ni msiba, sio sherehe. Na kilichonileta hapa ni msiba. Nimekupa pole tu ya msiba. Nisikilize. Wewe umetumwa. Huu msiba unakuhusu nini? Msiba wangu unakuhusu nini? Huu msiba haukuhusu mzee. Wewe mzee, usichokijua nimekuja kumzika mwanangu. Mwanao? Hauna mtoto hapa wewe. Wewe mzee, nakuheshimu. Tulia. Uona mtoto hapa? Uona mtoto hapa? Huyu mtoto aliyefariki mimi ndo mwanangu. Pengine malipo ndo haya ninayostahili, niliyostahili kwako mwaya. Kukupenda vita umenjeruhi sikupanga, umeshaniathiri wewe mwaya. Hauna mtoto hapo. Hauna mtoto. Toka nje. Sikia. Mwamini Mungu. Mwamini wa kweli. Lakini kweli. Acheni bilisi. Mzee kwanza mtoe nje wewe. Ngoja. Mtoe nje wewe. Toe nje. Niache kwanza. Huyu mzee vipi huyu? Nyinyi ni watu wako hapa. Msiharibu msiba. Mimi sijafuata nyumba yako, nikilileta hapa ni msiba. Wewe msiba unakuhusu? Mimi nimefiwa ndio. Lakini wewe utamuua. Muamini Mwenyezi Mungu shehe wangu. Vumilia. Hapana. Kumbe unajua. Baba. Wewe huyu bwana. Toeni. Kupenda vita umenjeruhi sikupanga, umeshaniathiri wewe mwaya. Licha ya kupambana usiku na mchana, nahakikisha naziba walipotoboa, ukanikana ani ukalazimisha mwezi nione mchana. No. Wapi? Ni ghafla tu sinye tunasikia hivi kadondoka tu uko amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi twendeni yote, maana mimi ndo natoka safari. Nilikuwa naenda zangu nyumbani. Basi bora kwanza ende msibani, alafu ndo nirudi nyumbani. Yaani hata mwenyewe nimeshangaa. Mtu nimetoka kuongea naye jana, bibi anakuja kunipa taarifa eti kafariki. Sijaamini. Hapo ndo nataka nende nikabadilisha haya mavazi. Niende huko msibani nikaangalie ni kweli. Kweli hauwezi kwenda hivyo. Haya twendeni basi. Maana yuko kifo cha Morini jamani, mimi kinanishangaza sana. Yaani ghafla tu, yaani hata siamini hapa. Vifo sasa hivi vina huzuni, wewe acha tu. Ni mitihani mitupu tu. Tuliza moyo bwana. Nini? Wewe ni mtu mzito. Tunakuamini shehe. Alafu yule mzee sisi tunakufahamu vizuri tu. Alafu wewe yule ni bosi wako. Hai, uwe mtoto wako lini? Umechanganyikiwa wewe? Una akili? Kitu gani kinachokushawishi?
Una kitu gani babangu wewe? Tuambie, sisi ndugu zako. Tuambie baba. Punguza muka. Mtoto wa kiume atakuwa hivyo. Nini kimekuta shehe? Kitu gani baba? Wewe, anjo. Hivyo mwanaume. Una nini hasa? Aya, naomba niambie ni siri ngapi ambazo unanificha wewe? Hivi kwa unaweza ukazana na mke wa bosi wako? Majata mume wangu. Si mke wa bosi wako yule? Mbona umenizalilisha kiasi hiki? Hata yaongelea nyumbani. Nyumbani wapi? Tukaongelea nyumbani wapi? Naomba niambie hapa. Nimekaa nawe ndani ya miaka 6 ndani ya ndoa. Miaka 6 ndani ya ndoa mimi na wewe. Kwani kwa kuniambia kitu kikubwa kama hiki? Mke wangu, hii ni story refu. Naomba tukazungumze nyumbani mke wangu. Nyumbani ili iweje? Nyumbani ili iwe nini Majata? Mbona umenivuruga sana kiasi hiki? Sikutegemea kama unganizalilisha mimi. Umenivua nguo Majata. Haya. Kiufupi, yule mke wa bosi aliniomba zaina mimi. Kwa kuwa bosi hana uwezo wa kupandikiza mimi. Kwa kuwa damu nzito kuliko maji, nilishindwa kuvumilia kukaa mbali na mwanangu nikiona anaendelea kukua aliyakuwa mjui babake ni. Siamini kilichotokea. Siamini Majata. Ama kweli wanaume nini ni nyoka. Tena ni nyoka yenye sumu kali. Na hata kama niwe maskini vipi, lakini siwezi kukubali kuona mali yangu inapotea. Umezingua sana blaza. Mbaya zaidi, hapa tumeishi takriban miaka 6 sasa, tukimtegemea yule mzee. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Nisikilize mdogo wangu. Hata kama nilikuwa namtegemea kwa ujira wake, lakini yeye ndo alitaka iwe hivyo kwa mujibu wa maelezo ya mkewe. Sio kosa langu. Kosa langu mimi liko wapi? Liko wapi kosa langu mimi? Ina maana yule mzee ndo alizia wewe uzae na mke wake? Ndo alitaka iwe hivyo. Nawezaje kuacha damu yangu nione inapotea? Nawezaje? Unajua kwa nini mzee amekupa hii nyumba ukae? Mimi nilimuomba kwa sababu nilikuwa sipendi unavyokaa kule Uswahili. Na inabidi ukubali ile fedha yangu. Sawa, hamna shida. Na hiyo iwe siri kati yangu mimi na wewe. Nimeomba ukae hapa ili tuwe huru katika mambo yetu. Basi sawa. Nafikiri tutafanya kama tulivyokubaliana. Vipi lakini? Umependa? Sana. Tofauti na kule nilipokuwa. Hapa mazingira mazuri sana. Sawa. Na hapo nilimweka kijana wewe anakaa kwa ajili ya kutunza mazingira kutokana na hakuna mtu. Na pia hata wewe endapo utapata familia yako, utaamua kuanzisha familia kwa huru. Utaanzisha familia yako na kuendelea kuishi. Sawa. Jinga wangu. Umenifanya napoteza mtoto hivi hivi. Sura yangu sijui nitaiweka wapi. Pole sana basi. Wewe utakuwaje sasa?